hadithi sikumbuki, kwa Waislamu wanasema ndugu yake ni nyumba 40 kulia, kaskazini, yani kaskazini, kusini, mashariki na kadhalika, nyumba 40. Zinazobidi hapo sio ndugu. Lakini Yesu hahesabu nyumba. Yesu anasema mwanadamu mwenye umbo kama la kwangu ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, niwe na upendo naye. Nilikuwa natafuta hapa kitabu cha Warumi sura ya 12. Nitaanza ule mstari wa 14. Kama nitakuwa nakumbuka vizuri. Unasema hivi: wabarikini wanaowaudhi. Wabarikini wanaowaudhi, wabarikini. Furahini pamoja nao wafurahio, lieni pamoja nao waliao, mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge, msiwe watu wa kujivunia akili. Msimlipe mtu uovu kwa uovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini kwa upande wenu, mkae katika amani na watu wote. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi nitalipa, asema Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo unampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Huyu ni Kristo Yesu anatufundisha hayo. Mimi Muislamu na ndio maana kuna kitu hapa labda nitakuchekesha kidogo. Kuna jambo ambalo Waislamu wanalipigania sana, kuchinja wanyama, kwamba anayetakiwa kuchinja ni yeye. Sasa Wakristo kwa kutaka upendo na Waislamu, akiwa na kuku wake anamtafuta Muislamu, na njoo uchinje, lakini awe karibu naye, kwa sababu Mungu ametufundisha upendo. Kwa hiyo Mungu wetu sisi ni Mungu wa upendo. Na Yohana, kuna maandiko mengi. Yohana alituambia huwezi kusema unampenda Mungu wakati unamchukia ndugu yako unayemuona. Waraka wa kwanza Yohana nafikiri sura 4 kama aya 20 hivi. Utanisamehe kama nitakuwa nimekosea utakapoenda kufuatilia, lakini waraka wa Yohana sura 4 aya 20, kumbukumbu zangu zinanipa hivyo, kwamba Yohana anatuambia huwezi kusema unampenda Mungu usiyemuona wakati huo unamchukia ndugu yako unayemuona. Ndugu yako ni yule mwenye mwili kama wewe. Sisi sote tunaitwa wanadamu, maana yake watoto wa Adamu. Kwa hiyo baba yetu ni mmoja, anaitwa Adamu. Lakini imani zinatutofautisha, maana tunaabudu miungu tofauti tofauti. Amina. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amina. Sasa naendelea na hoja yangu ya uongo wa Muhammad. Nataka nisome kitabu Suratul Hud sura ya 11, kitabu cha Qur'ani sura ya 11 aya 13. Kuna mengine tutayaacha, watakuja wenyewe, watakuwa na komenti zao, watakuwa na maswali yao. Kwa hiyo kwenye komenti na maswali ndiko tutakakopata kuongea zaidi, na nawajua Waislamu hawatauliza, kwa sababu wanajua wakiuliza tutaongea mengi zaidi ambayo hawakuyasikia na hawataki wayasikie. Amina. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hii nasoma surati Hud juzuu ya 12 aya ya 13. Sura ya 11 aya ya 13. Maneno yanasema hivi: ndiyo kweli wanasema ametunga mwenyewe Muhammad kitabu hiki. Leteni sura 10 za uongo uliotungwa mfano wa hii Qur'ani, na waiteni muwawezao kuwaita badala ya Mwenyezi Mungu, waje kuwasaidieni kutunga hivyo ikiwa mnasema kweli. Naomba kwa makini afusikilize pointi yangu. Ndiyo kweli wanasema kuwa amekitunga mwenyewe Muhammad kitabu hiki. Wale waliokuwa wanamsikiliza, walipomsikiliza hapana, hawakumkubali. Wanasema huyu, haya maneno sio ya Mungu, haya katunga mwenyewe. Sasa hapa maneno yanayofuata ni wahai, ni mafunuo. Yanasema hivi: sema basi leteni sura 10 za uongo zilizotungwa mfano wa hii Qur'ani. Nyinyi huu ni maneno ya uongo,